Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jamani, tuko katika siku ya furaha kwa sababu vijana wetu wanashinda ujana wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Kushinda hatua hii si jambo ambalo ni rahisi sana. Kweli si kweli? Sasa nimesimama mahali hapa kwa ajili ya kuwatia moyo vijana wetu, lakini pia nimesimama mahali hapa kwa ajili ya kutoa neno la shukurani kwa ajili ya vijana wetu kufikia hatua hii walioifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, vijana wetu kama mnavyoona hapa mbele wamependeza. Mimi nilifikiri mara ya kwanza kwamba leo hii ndio harusi yenyewe, kumbe leo ni ibada tu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo nina neno fupi jioni ya leo kabla sijamruhusu mchungaji wetu asimame kwa ajili ya neno la jioni ya leo. Mimi nimesimama kwa ajili ya kuwaasa vijana hawa pamoja na vijana wengine ambao wanaotarajia kufanya tukio kama hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa leo ninahitaji kuzungumza neno la utii katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa haiendeshwi kwa ubabe, ndoa inaendeshwa kwa unyenyekevu na kwa upendo mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa haiendeshwi kwa ubabe. Bwana Yesu asifiwe bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe bibi harusi. Ndoa haiendeshwi kwa ubabe. Ndoa inaendeshwa kwa kitu kinachoitwa upendo, unyenyekevu na kumsikiliza mwenzako wakati wote. Mwenzako anasema nini? Elewa lugha yake. Kama ni mama anasema elewa lugha yake anayozungumza. Anayoizungumza, nini anachokimaanisha? Na kwa sababu hiyo, kama mtasikilizana vizuri, ndoa yenu itadumu vizuri na itakuwa ndoa yenye mfano, mfano wa kuigwa katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tungetaka ndoa yenu iwe ndoa ambayo inaakisi tabia ya Yesu, ambayo ni tabia ya upendo, tabia ya uvumilivu, tabia ya unyenyekevu. Kama si Yesu kunyenyekea pale msalabani, mimi na wewe leo wokovu wetu ungekuwa bure. Na kwa sababu hiyo ndio maana sisi wazazi wenu ndoa zetu zimedumu. Tumewazaa mpaka mmefikia kiwango cha namna hii ni kwamba tumesikilizana. Mambo mengine tuliyavumilia, mambo mengine tulinyenyekea. Mahali ambapo hapafai kunyenyekea, sisi tukanyenyekea. Leo hii nje ni yani nyie mmefikia kiwango hiki cha kuunganishwa. Kwetu sisi kama wazazi ni fahari sana. Bwana Yesu asifiwe wazazi. Jamani wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Kama mkiwa yani unapoangalia wazazi wanapoangalia vijana wao mahali hapa anaburudika. Wazazi wa kiume tunaburudika. Akina mama pia wanaburudika. Kwa nini? Ni kwa sababu vijana wao wanaushinda ujana. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu wameanza na Bwana, ndio maana hata sasa utukufu wa Bwana uko juu yao. Na tunapoenda kuomba jioni ya leo kwa ajili ya hawa vijana, pastor anapokwenda kusimama kwa ajili ya huu vijana, ninaomba vijana, kazania utukufu wa Mungu katika nyumba yenu. Msikazanie mambo mengine, msizitegemee akili zenu, lakini mumtegemee Bwana katika kila jambo. Mama anapozungumza lugha fulani, hata kama huelewi, kaa chini, hebu tafakari hiyo lugha yake aliyokuambia. Baba anapoongea ndani ya nyumba, sasa baba ni huyu, anapozungumza mama uelewe sayansi ya hiyo lugha yake kwa undani kabisa. Usikimbilie katika kukasirika tu
au kuchukua maana ambayo ni hasi zaidi. Maana hasi inavunja nyumba, lakini maana chanya ukiwa mvumilivu huwa inadumisha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilihitaji kuzungumza mambo mengi kwa ajili ya hawa vijana, lakini muda hautoshi. Jioni ya leo kwa namna ya pekee ninaomba, ninapokwenda kumsihi Mungu, tutasimama wote kwa ajili ya heshima ya vijana wetu hawa. Ingawa ndoa hii itaenda kufungwa mwezi ule wa 4, lakini leo hii kwa kitendo hiki walichotuonyesha cha heshima, na sisi kama kanisa, sisi kama jumuiya ya kanisa, tunahitaji kuwaheshimu wao. Na kwa sababu hiyo tutawaweka mikononi mwa Mungu kwa ombi fupi ambalo litakaloletwa na pastor wetu wa mtaa atakapokwenda kusimama. Ataenda kuleta ombi fupi kwa ajili ya vijana hawa, lakini pia na wale vijana wengine ambao waliona nia ya kufanya kitendo kama hiki. Chungaji wetu wa mtaa, na kukabidhi mike ili kwamba uwaweke vijana hawa mikononi mwa Mungu na wale vijana wengine ambao waliona nia ya kufanya kitendo kama hiki cha heshima. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu sana pastor. Tuombe. Baba yetu mumbaji wa mbinguni, tunakushukuru sana katika siku ya leo. Siku ambayo tumekuja hapa na sadaka ya shukrani, ambayo sio tu kwamba tunakushukuru wewe, lakini pia tunashirikiana na ndugu jamaa na marafiki, ili kwamba uende ukalinde tukio hili loko mbele yetu, ili kwamba lifanyike kwa utukufu wako na jina lako litukuzwe, ili kwamba watakapofikia hatua ya kuunganishwa kama bibi na bwana harusi katika ndoa takatifu, iwe Bwana walikutanguliza wewe katika sherehe ya shukrani hii. Naomba Bwana tukio hili likawe wamekutambua wewe kwanza, ndio maana hata wamekuja na zawadi, lakini wamekuja pia na zawadi ya neno kwetu sisi na hata jamii nzima inayotuzunguka. Asante kwa sababu unatusimamia kuanzia sasa na hata milele, kwani tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.